kikundi cha waandamanaji wakiongozwa na Kasamwera Mukaure kukamatwa. Asante kwa kuchagua Sam TV na karibu tena. Kikundi cha waandamanaji wakiongozwa na Kasamwera Mukaure wameweza kukamatwa huku wakiandamana katika mji wa Nairobi. Polisi waliweza kuwatawanya kwa jeuri na kuwakamata baadhi ya waandamanaji wadhilifu katika timu ya ibada wakati wa mazoezi yao ya ibada ya siku ya kesho ya kuadhimisha miaka 14 ya katiba ya Kenya. Katika hatua ya kupunguza kazi na kumuinua shetani, nia yao ni kuwaweka kizuizini na kucherewesha kwa taratibu za urasimu. Bila kujali Ruto lazima aende. Kundi la vijana hao ambao walikuwa wakiimba nyimbo za kasheshe huku wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go, waliweza kukamatwa na kamishna wa Nairobi wa polisi huku wakisema kwamba hawakuwa wamearifiwa kuhusu maandamano ambayo iliweza kuandaliwa na Kasamwera Mukaure katika jiji la Nairobi. Aliweza kuwatawanya na baadhi wao kuweza kushikwa na au kukamatwa ili waweze kufikishwa mahakamani kwa kuweza kuandaa maandamano bila kujulisha polisi. Asante kwa kuchagua Sam TV na uwe na siku njema.